she folks samba. So go in the bath. I don't want to bath. Na pa lara ba monsha. Mufuna sinto na lomusa. Apa 50-50. I swear. Wana B. Nawe shati niko wapati ya shi. Yuri ya shaku samba na rakubu inapu. Nawe nakupu inapele ya shaku samba. KF. Niko wapati ya shi. Nishifu kumfifi. Taumfiri. Ulewe kisha po 40. Wana B. Niko wati shifu kusamba. Please, niko lomba. Ah, iwe mkusa iwai. Kwa tuwa mbili. Eh. Ufuna uchitata. Ufuna uchitata. What you want to do? So you will if to kufa na pepo parodi pata tutanda. You will zika no samba. Nizireka ma duties yataro nizikongai. Bona. Vuta huyu mtu. Anabi shoni. Kutoka Juni atamaje ni July. Sasa. Kabu guju gukose ni futi kiramo. Ah, hapa na pina mtawa chite. Nitoke kuja. Instead ni tantamire bosi. Nikongere. Bwana na ame share pisa na pi. Naka tupika vile di chicken. Ah! Ana bwana, osa enda. Nda mkaita sasa sanda. Ah, si mienda, paka sabio. Ana pisa, sopa pisa. Ima kaku, sopa. Pati nda nda nesa. Iwe, bwana. Iwe, kame tupa. Bwana na chanda. Noti nika ama uka mbuluna, gwina tupa. Ano bwana, bwana katimza enda. Asa nifuta usasa sanda. Ah, ah. Wina tupa. Bwana shike nyo kusamba, bwana pi please. Nda chonge shenyo, so chonge. Ah, buti. Ama walisa. Ah, buti. Ah, inista kukanda chabe, kavu, buju, mchabe. Ifu nika enjoy me. Kata tupa. Kata tupiwe, kata tupa. Wili tupa. Wina tupa. Bwana please, me pata. Mbandizo. Iwa mbandize, tulipa kai mbandize. Bwana na papata. Mbandize. Mbandize, mpaka sopwe. Mbandize. Tetuante kuna kunja ati shua kena. Iwe, mbandize. Gelan, akamba ba ready. Ni mafoto. Iwe, tire manzi, tire manzi.